Kwa na wakazi wa kisiwa cha Amu County ya Lamu. Wakazi hawa wanahofia kuongezewa kodi ya kila mwezi na wamiliki wa nyumba hizo ambapo wamesema itakuwa ni mzigo kwao kwani wengi hawana ajira. Wamesema kupanda kwa gharama ya maisha ni changamoto kubwa wakiitaka serikali kutafuta mbinu nyingine za kuongeza mapato yake. Sasa hii shule zimefunguliwa na sivyo hivyo kipato iko chini. Ukiangalia nyumba sasa hii ni kama 3000. Hiyo unapata je unapata kiongozi katika mwezi akifiki 3000. Sasa unaona hapo kuna changamoto na pia shule sasa hii zimefunguliwa. Wanafunzi wanataka vitabu, wanataka uniform, viatu, wanataka lishe pale nyumbani. Sasa maisha yanazidi kuwa magumu. Na naathiri upande wa chakula pia na naathiri upande wa kuwasomesha wanafunzi. Hata mimi binafsi upande wa mavazi yangu kwamba manyumba hatukubaliani nao. Wajakoya, kwa sababu sasa hii maisha yenyewe is very dangerous. Yaani nimekuwa mwanadamu kupata kipindi kimoya mkazi. Kisha jemu chuchaji na nyumba zenyewe ambapo sisi tunakaa. Wasihaki kwa serikali. Hiyo kama wameleta plani hiyo sisi hatuna haja nao. Na sisi je wapangishaji tutafanya nini? Makazi ni haya hakuna. Makazi tumefungiwa pande zote sisi hatuna makazi. Ukiniongezea renti unanifanya maskini. Nifanye nini? Nenda kaibe? Ah, sisi tunaweza kuwa wizi pia. Naamka asubuhi naenda pwani na fanya na maboti. Sasa ukiniongezea renti sitoweza kuwa na kipato cha kujimiliki mimi mwenyewe binafsi mbali familia yangu. Kwa sababu renti itakuwa kubwa.